Hivyo ndo mambo inazidi kupamba moto. Unaambiwa bad lady huyu ambaye sasa tumemjua jina lake anaitwa Hilda. Unaambiwa ameamua kufanya maamuzi magumu, na hii ni kwa usalama wake, lakini pia usalama wa mtoto wake aliyopo tumboni. Sasa swali tulilokuwa tunajiuliza, je, Bobby atachagua kuwa upande gani? Upande wa mke wake ama upande wa serikali yake? Upande kwa mke wake ni kama baba. Sasa atakubali mke na mtoto wake mtarajiwa wapatwe na umauti? Wewe, hiyo ni ngumu msikilizaji. Ungana nami kwenye hii sehemu ya 24, mzigo mtamu kuitwa The Evil Game. Langu jina naitwa Uncle J. Mzigo mtamu umetayarishwa na Eda Zaria G Msudwa. Ebare, karibu kwenye hii sehemu ya 24. Bobby. Naam. Ni kwamba kuna mzee mmoja ametusaliti. Huyu mzee ameuza faili lenye taarifa zetu kwa Ruben. Ameliuza faili hilo kwa kiasi cha $500,000. Hivyo Ruben pamoja na Raisi watakuwa wanajua mimi ndo nimehusika katika kumteka Raisi na kutaka kumbadilisha awe kakaangu, kitu ambacho ni lazima wataniwinda, na wakinikamata wataniua. Bobby, kwa ajili ya kukulinda wewe pamoja na mtoto wetu ambaye hastahili kufa kwa sasa, na kuomba sana nikajifiche mbali na Afrika. Na kuomba mume wangu, kwa sababu kuendelea kuwepo hapa Afrika ni wataniua, na wakiniua mimi na mtoto, na wewe watakuwa. Hivyo na kuomba sana niweze kuondoka. Bad Lady alizungumza kwa uchungu sana, huku chozi likimdondoka kiasi cha kumfanya mpaka Bobby naye aanze kudondoka na machozi, kwani anachokizungumza Bad Lady Bobby hakukitarajia kabisa kwa muda na wakati kama huo. Na kama ni siri imemfikia Ruben ya kutekwa kwa Raisi, basi hiyo siri itamfikia Mheshimiwa Raisi, na ikimfikia Mheshimiwa Raisi basi ni lazima watamua mke wake pamoja na kiumbe kilichopo tumboni, kitu ambacho kitamsababishia yeye Bobby kulipiza kisasi ambacho kitamsababishia matatizo makubwa mno. Kama si kuua basi atauawa, kwani Raisi ni ana nguvu ya kumfanya kitu chochote kitakacho. Bobby akasema, mke wangu, ni unataka kwenda wapi? Bobby aliuliza hilo swali huku akiwa anajifuta machozi usoni mwake taratibu. Nitaenda Karachi, Pakistan. Usiwe na wasiwasi. Nitakuwa ninakutafuta. Una uhakika na unachokiongea? 100%. Inabidi tuondoke na mama ili akahudumiwe kule. Kuna kuomba uwe na amani mume wangu. Okay. Yote ni sawa. Kuwa na amani mume wangu. Nimefanya hivi kwa ajili ya usalama wetu wote watatu. Mimi, wewe, pamoja na mtoto wetu aliyepo tumboni. Nimekuelewa mke wangu. Nashukuru kwa kunielewa. Naam, msikilizaji, Bad Lady alizungumza huku akimwagika na machozi usoni mwake. Wakakumbatiana pale kwa nguvu, huku kila mmoja akiwa katika hali ya huzuni na majonzi. Nitaondoka na hawa ndugu zangu pamoja na walinzi wangu. Ni sawa. Naweza kukusindikiza hadi uwanja wa ndege? Sawa. Naam. Bad Lady alitoka ndani ya chumba alichokuwa amelala mama yake, akazungumza na mjomba wake na akakubaliana na swala la Bobby kuwasindikiza mpaka uwanja wa ndege. Taratibu za mama Bad Lady kusafirishwa nje ya nchi zikakamilika ndani ya muda mfupi. Aliingizwa ndani ya gari la wagonjwa, huku Bad Lady na Bobby wakiingia ndani ya gari aina ya BM X5, huku ndugu wengine wakiingia ndani ya magari yao, na safari
ya kuelekea uwanja wa Jomo Kenyatta ikaanza. Wakafika uwanja wa ndege. Sisi tuna ndege yetu binafsi. Oh, okay. Sawa. Kuwa makini wewe na mtoto. Usijali mume wangu, nitakupigia. Wakapigana pale mabusu kwa sekunde kadhaa. Bobby alishuka ndani ya gari na gari hizo zikapita katika geti linalotumiwa na viongozi ambao hawahitajiki kusimama kwenye foleni kama abiria wengine. Mama Bad Lady alishushwa pale ndani ya gari la wagonjwa, akaingizwa ndani ya ndege. Inabidi twende, Doto alizungumza huku akiwa amefungua mlango wa siti aliyokuwa amekaa Bad Lady, aliyeonekana kujawa na mawazo mno. Ni sawa. Bad Lady alishusha pale nikabu yake, ikamfunika uso wake, kuyaacha macho tu yakae wazi. Akashuka ndani ya gari na kisha Bad Lady akapandisha ngazi. Aliingia ndani ya ndege hiyo kubwa iliyokuwa inamilikiwa na familia yake. Bad Lady alikaa kwenye siti ya dirishani, akawa anatazama mandhari ya nje huku machozi yakimbubujika. Ndege taratibu ilianza kuondoka uwanjani hapo, ilipana kuiacha ardhi ya nchini Kenya. Naam, Bobby akaonekana kukaa kwenye viti vya abiria waliokuwa wanasubiri kuondoka na ndege zao hapo hapo uwanja wa ndege. Ni kwa nini imekuwa hivi? Bobby alizungumza yeye mwenyewe. Unasema? Mzee aliyekuwa amekaa pembeni yake alimuuliza Bobby aliyekuwa anaonekana kuwa na mawazo mengi mno. Bobby akasema, hapana mzee wangu, limenitoka tu hilo. Au sijali kijana, wewe ni Mtanzania. Ndio, mimi ni Mtanzania. Hata mimi ni Mtanzania, nafanya kazi hapa Kenya, hivyo narudi nyumbani kwenda kuona familia. Okay, jambo zuri mzee wangu, Bobby alijibu huku akijitahidi sana kutabasamu. Muda wa kuelekea ilipo ndege yao uliweza kuwadia. Waliungana na mzee aliyekuwa amekaa naye kwenye viti vya kupumzikia, na safari ya kurudi nchini Tanzania ilianza kwa kutumia ndege shirika la Air Tanzania. Naam, msikilizaji, upande wa pili Ruben alionekana kushosha pumzi huku akiwa amekalia kiti cha ofisini kwake. Faili lililopo mezani mwake lililokuwa limejaa siri nyingi ambazo hata yeye mwenyewe hakuzitarajia, likamfanya pate wakati mgumu mno wa kufanya maamuzi ya haraka. Akaendelea kujitafakari ni nini cha kufanya. Akili yake ikapata maamuzi ambayo akaamini maamuzi hayo ni sahihi. Ruben alinyanyuka huku akiwa amelishika mkononi mwake na moja kwa moja akaelekea ofisini kwa Mheshimiwa Rais. Akamkuta Mheshimiwa Rais akiwa na mazungumzo na makamu wa rais. Akawasalimia. Mheshimiwa Rais akasema, kaa tu Ruben, sisi ndo tunamalizia hapo kuongea, kaa tu wala hata usijali. Rais alizungumza mara alipomwona Ruben akitaka kutoka ofisini mwake. Makamu wa rais akaaga na kuondoka ofisini kwa rais. Leo umechelewa kuja sana ofisini Ruben, rais alizungumza huku akisimama. Akafungua friji dogo lililomo ndani ya ofisi yake, akatoa chupa ya maji na kisha karudi kwenye kiti chake cha kukaa. Ruben akasema, samahani sana Mheshimiwa Rais, nimechelewa leo, nililala saa 11 alfajiri, nimekuja kushtuka saa 4 kasoro. Ruben, sio kawaida yako, inaonekana kuna jambo ulikuwa unalifanya ndio maana umechelewa kulala. Ni kweli Mheshimiwa Rais, nilikuahidi kupiga simu 2-3 kwa ajili ya kuweza kupata taarifa za Scorpion na washirika wake. Ndio, ni kweli. Sasa Mheshimiwa, unaliona hili faili nililolishika hapa limenigharimu $500,000. Aise, mbona pesa nyingi sana? Ndio, ni pesa nyingi. Nimezipata kwa jasusi mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika kundi la Scorpion na washirika wake, na nimekutana na mambo mazito, mambo ya kutisha mno. Ruben alizungumza hivyo huku akiliweka faili hilo mezani mwa rais.
Nisikilize mheshimiwa, humu ndani kuna mpaka plani ya wewe kutekwa ipo. Rais alishtuka na kwa haraka akalivuta faili hilo na kisha akalifungua ndani. Yaani kuna plani ya mimi kutekwa? Ndio mheshimiwa rais. Hawa watu wana watu wao kila kona, kwa sababu wanajua ratiba nzima ya wewe kuelekea Lushoto kwenye kituo chako cha watoto yatima, ramani ya eneo watakapopiga tukio na njia ya kukutoroshea. Kila kitu kipo. Ruben alizungumza hivyo. Hapo mheshimiwa rais aliendelea tu kuweza kulifungua faili hilo. Kitu kibaya ni kwamba mheshimiwa, aliyehusika ni mtu ambaye tulianza kumwamini. Nani tena amehusika kwenye kuniteka? Bad Lady. Yule mwanamke Bad Lady, nimegundua jina lake halisi anaitwa Hilda. Ebu Ruben, ngoja kwanza, twende taratibu. Ngoja kwanza. Bad Lady ndiye aliniteka mimi? Ndio mheshimiwa. Bad Lady ni mmoja wa washirika wa Scorpion ambaye anaongoza kundi lake la kigaidi linaitwa Red One. Hili kundi la Red One ni kundi lililoundwa na washirika wa Al-Qaeda, na Bad Lady anasaidiwa na ndugu yako ambaye ni Doto, na ni watu wenye nguvu kubwa sana katika makundi haya ya kigaidi. Hawa kina Bata, hawa sijui yule mke wa Bata, wote hao wapo chini ya Bad Lady. Naam, hapo mheshimiwa rais macho yalimtoka kwa mshangao. Ya mkuu, Bad Lady ndio mastermind wa mpango mzima wa wewe kutekwa na kufungua kurasa ya 8 kwenye hilo faili. Fungua, we fungua. Rais akafungua faili kwa haraka sana, akaona picha ya mwanaume anayemjua. Mbona huyu kama namjua huyu? Huyu alikuwa ni mhasibu wa babangu huyu. Ndio, ni kweli. Na huyo ndiye babake Bad Lady. We, unasema kweli? Ndio mheshimiwa. Hizi ni taarifa nyeti sana ambazo jamaa aliyezivujisha sidhani kama sasa hivi atakuwa yuko hai. Kwa maana endapo watagundua kama ni yeye amevujisha, basi watamuua tu. Ruben. Ndio mheshimiwa. Sasa naanza kupata picha. Unajua mimi nilimuua baba yake. Kwa naona Bad Lady amekuja kwenye haya maisha kwa lengo la kutaka kulipiza kisasi, si ndio? Ewa, uko sahihi mheshimiwa. Sasa nisikilize Ruben. Ndio mheshimiwa. Tuma timu. Hiyo timu nataka uiongoze wewe. Iende nyumbani kule kwa Bobby. Nataka yule mwanamke Bad Lady akamatwe haraka iwezekanavyo. Na wakiuliza sema ndo amri ya kwangu mimi rais. Hakuna mtu anayepinga amri ya mheshimiwa rais hata mara moja. Mimi si ndo rais. Ruben, chukua kikosi, nenda kamkamate yule mwanamke. Sawa mkuu. Ili faili naomba uniachie. Nataka nilisome, nilipitie, nitakupigia simu. Sawa mheshimiwa. Je, sasa mheshimiwa tunaenda kule. Tukipata uzuizi wa Bobby, maana Bobby si ndo mke wake yule. Wewe, Ruben, unajua nini cha kufanya? Ukiona Bobby anawazuia kumchukua mke wake, nasema hivi, mnajua nini cha kufanya. Mhalifu ni lazima akamatwe. Haijalishi ni nani au ni nani, lazima wakamatwe. Sawa mheshimiwa. Ruben alinyanyuka na kuondoka ndani ya ofisi ya mheshimiwa rais, huku simu yake ikiwa iko sikioni mwake. Mkuu. Nisikilizeni, andaeni timu. Napita hapo. Kuna eneo natakiwa tukafanye kazi. Hiyo kazi ni ngumu na natakiwa tufanye faster. Sawa mkuu. Ruben alikata simu hiyo mara baada ya kutoa maagizo kwa vijana wa chini yake. Ruben akaingia ndani ya gari yake, wakaondoka akiwa yuko yeye na dereva wake. Naam, msikilizaji,
Upande wa pili tunapata kumwona Roy akiwa na mpenzi wake Nancy. Walikuwa wanamwaga yule kijana Spana. Oya Spana. Kaka. Sisi tunatoka tunakwenda hospitali. Sawa kaka. Kama Bobby atakupigia na kuomba unijuze. Sawa bro. Roy na Nancy waliondoka nyumbani kwa Bobby na kuanza safari ya kuelekea hospitalini kuanza taratibu za clinic. Wakafika katika hospitali ya Health Care, walikaribishwa pale karibuni sana, wakasema tunashukuru dokta. Je, Dr. Jose tumemkuta? Wakaambiwa ndio. Basi mwambie Roy niko hapa. Kweli nesi huyo alitikia, akampigia simu ofisini kwa huyo Dr. Jose ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Baadaye nesi huyu akamwambia Roy kwamba mnaweza mkaenda. Si unaifahamu ofisi yake ilipo? Roy akasema ndio. Roy alijibu huku wakiwa wanapandisha ngazi kuelekea ghorofa ya kwanza, ndipo ilipo ofisi ya Dr. Jose. Dr. Jose aliwapokea vizuri sana Roy pamoja na Nancy. Nashukuru sana Dr. Jose. Kwanza za masiku ndugu yangu. Unajua Mungu anabariki, tunazidi kupambana kaka. Kwa kweli. Sasa Dr. Jose. Ndio. Huyu unayemwona hapa ni mke wangu. Anaitwa Nancy. Nancy. Huyu anaitwa Jose, ni rafiki yetu wa muda mrefu sana. Nashukuru kukufahamu Joseph. Hata mimi nashukuru kukufahamu, japo sio mara ya kwanza kukuona. Ninamuonaona sana kwenye TV. Ni kweli, Nancy alijibu huku akiwa na tabasamu. Mmependezana sana, karibuni sana, tena sana, karibuni mno. Tunashukuru sana Dr. Jose. Sasa nimekuja hapa na huyu bibie kwa ajili ya kuweza kupima ujauzito. Kwa maana huyu bibie ana dalili zote za ujauzito na ikiwezekana tuanze kliniki kabisa. Shemeji, ni unajisikiaje lakini? Shemu, nimepima jana, tuna kipimo kinaonyesha nina mimba. Hivyo rafiki yako hapa ni kama vile haamini. Nikamwambia nilete kwa daktari anayemjua yeye, ambaye hataweza kumdanganya kwa chochote. Hawa watu unajua na kazi zao huwa ni ngumu sana kuamini sana watu. Shemeji yangu, wala usijali, tutapima kwa vifaa vyetu vya kisasa ambavyo vinatoa majibu ya 100% juu ya ujauzito. Na kisha mara baada ya hapo taratibu za kwanza kliniki kama mkitaka zitaanza. Na tukishajua mimba ina muda gani basi ndio tutashauri mwanze kliniki. Kaka, ngoja kwanza. Hivi ni muda gani sahihi wa kwanza kliniki? Huwa tunashauri sana kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Kama tu mimba hiyo haitakuwa na tatizo na kuonesha dalili mbaya kama za kutoka na damu, kukiwa kuna dalili kama hizo, basi inabidi kliniki anze haraka iwezekanavyo. Na hadi kuna bed rest. Na hii bed rest ni hadi pale mimba itakapokomaa, kwa maana kwamba kwenye kipindi cha mimba changa ni kipindi hatari sana, kwa sababu mimba huwa zinatoka kwa haraka sana. Kwa vile ambavyo tutapata majibu, basi ndio nitaweza kuwashauri kama mwanze kliniki ama msubiri ama mtapumzika nyumbani mpaka ile siku ambayo nitawaambia mwanze kliniki. Okay, sawa kaka. Naam, hapo Dr. Jose akawafungulia faili na kisha akawaagiza waelekee maabara kwa ajili ya kupima kipimo cha mimba. Naam, msikilizaji, upande wa pili. Jamani, tusikilizane. Huyu mwanamke anaitwa Bad Lady, ama kwa jina lingine anaitwa Hilda. Ni mke wa mmoja wa makomando waliopo chini yangu. Amejisogeza karibu na kijana wetu kwa ajili ya kupata taarifa ambazo zilipelekea rais akatekwa. Hivyo tunakwenda kumkamata gaidi ambaye ni hatari kuliko vile tunavyofikiria. Nadhani tunaelewana. Ruben alizungumza kuwaambia vijana wake huku akiwa amesimama mbele ya makomando hao 15 wenye silaha na walio tayari kwa kazi ya kwenda kumkamata Bad Lady. Tusikilizane. Endapo mume wake ataleta upinzani wa aina yoyote, basi hakikisheni kwamba anakamatwa. Nadhani tumeelewana.
Ndio mkuu. Okay, tuondokeni. Ruben alizungumza na kuwafanya makomando hao kukimbilia katika gari aina ya Range Rover. Zilikuwa zipatazo kama 6 hivi, na safari ya kuondoka katika kambi ya jeshi kuelekea huko nyumbani kwa Ruben, safari hiyo ilianza. Ruben alichomoa bastola iliyokuwa imechomeka kiunoni mwake. Alitazama kwa sekunde kadhaa na kisha akairudisha alipokuwa ameitoa. Mtanisamehe. Mpenzi wenu amevuka mipaka ambayo hakupaswa kabisa kuivuka. Ruben alizungumza huku akitazama gari mbili zilizokuwa zimetangulia mbele yao, zikiendeshwa kwa mwendo wa kasi mno. Wakafika nyumbani kwa Bobby. Walipofika, Ruben akawa ndo wa kwanza kushuka ndani ya gari kabla ya timu nzima kuweza kushuka. Ruben alivuta pumzi taratibu na kisha alitembea mpaka kwenye batani ya kengele, ambapo katika eneo hilo la kitufe kuna kamera maalum kabisa. Ruben akaminya batani hiyo, na ndipo yule kijana Spana aliyekuwa amepitiwa na usingizi akakurupuka na kukaa kitanko. Alitazama kwenye TV kubwa iliyopo eneo alipo, akamwona Ruben akiwa amesimama getini. Dogo Spana akaminya batani katika keyboard ya kompyuta na akaona gari 7 zikiwa ziko nje. Sasa Spana akajiuliza kwamba Ruben amekuja na rais ama vipi, mbona msafara ni mzito? Spana alizungumza huku akipiga miayo, akaminya pale button na gari hizo zilianza kuingia ndani. Akaona wanajeshi wakishuka huku wakiwa wako na bunduki mikononi mwao. Spana alitoka ndani ya chumba hicho cha siri, akaelekea sebleni. Akamkuta Ruben yuko sebleni. Spana akamkaribisha, akamwambia mkuu, karibu. Okay. Nimekaribia. Hao majamaa wapo? Roy pamoja na shemeji Nancy wametoka kama lisali moja hivi limepita. Wamekwenda hospitali. Vipi kuhusiana Bobby na mke wake, wako wapi? Waliondoka asubuhi kuelekea Nairobi. Nairobi? Ndio. Naam. Spana alijibu bila ya kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu anamfahamu Ruben ni mtu anayewaunganisha kati yao na ikulu. Okay, sawa. Mzigo wa dhahabu mmeweka wapi? Hapo Spana alipata kigugumizi huku akimtazama Ruben. Ruben ni ambaye anaonekana hajaja kwa wema, kwani hata wanajeshi waliokuwa wameongozana nao wameanza kukagua vyumbani. Spana akasema, mkuu, samani, kwani kuna nini kimetokea? Nauliza, dhahabu iko wapi? Ruben alizungumza huku akichomoa bastola ambayo alikuwa ameichomeka kiunoni mwake. Sasa Spana alipoona anachomolewa mpaka bastola, ilibidi aanze kutetemeka sasa. Hapana, mimi sijui chochote. Ruben alimtandika Spana risasi ya mguu. Spana akaanguka chini huku akilia kwa maumivu makali mno. Nisikilize bwana mdogo, mimi sipo hapa kwa ajili ya kutaniana na wewe. Nauliza tena, madini yako wapi? Mpaka muda huo Spana hakuwa na jinsi zaidi tu ya kueleza yalipo, na ndipo hapo mwanajeshi mmoja akamkamata Spana, akaanza kumburuza kuelekea eneo la chini. Wakafika kwenye mlango wa chuma. Spana aliingiza pale namba za siri na kisha akasogeza pale macho kwenye kamera iliyopo kwenye eneo la kuingizia namba za siri. Mlango kafunguka. Ruben aliingia ndani ya eneo hilo akiwa ameongozana na wanajeshi wake, na wote wakajawa na mshangao kuona shehena kubwa ya dhahabu ikiwa imepangwa vizuri kwenye makabati 4 makubwa ya vyuma yaliyopo ndani ya eneo hilo. Ruben akasema, Mungu wangu, Mungu wewe, kila siku unazidi kunibariki mimi. Ona utajiri huu. Ruben alizungumza kwa furaha huku akitabasamu. Alikamjaa, yani tabasamu lilimjaa usoni mwake, kwa sababu tamaa na uchu wa dhahabu hiyo tayari ulikuwa umeshamtawala moyoni mwake. Bana, mambo ni inazidi kupamba moto. Ruben ni anazidi kupamba moto kwa wenzake. Kwa uchu wa mali na kujimarisha kiuchumi unamfanya pate tamaa ya kuiba dhahabu ambayo Roy na Nancy ndio walioiiba kutoka kwa bwana Sebastian. Uone si nini kitatokea endapo Roy na Nancy wakirudi alafu akakuta kile kilichokuwa kimetokea.
Bwana, sikilizeni. Hakikisheni hakubaki hata kipande kimoja cha gold. Chap chap. Zibebeni hizi dhahabu. Fanyeni haraka. Ruben aliamrisha na wale wanajeshi hao wakaanza kubeba vipande hivyo vya dhahabu kwenye kila aina ya kibebeo ambacho waliweza kubeba. Ndani ya dakika 20 tayari mzigo wa dhahabu ukawa umehamishwa ndani hapo. Mzigo ukawa umejaa katika magari waliokuwa wamekuja nayo. Hebu nipe. Ruben akachukua AK-47 ya mmoja wa wanajeshi aliyekuwa ameongozana nao, akaanza kupiga risasi kwenye TV, kompyuta na kila kitu kilichopo ndani ya chumba hicho cha siri, na vikavunjika. Ruben akamtazama Spana aliyekuwa amekaa chini huku akiwa amezimia kutokana na kutokwa na damu nyingi mno. Mwanajeshi mmoja akauliza, mkuu, vipi, ni muue udogo? Ruben akasema, hapana, achana naye. Ruben alijibu huku akitoka ndani hapo. Aliingia ndani ya gari, wakaondoka eneo hilo na timu ya wanajeshi wake. Akampigia simu rais. Mkuu, nipe ripoti Ruben. Mmempata huyo bad lady? Rais aliuliza kwa shauku kubwa mno, na ndipo Ruben akasema, hapana mkuu. Alfajiri ya leo wameondoka kuelekea Nairobi, yeye pamoja na Bobby, ila mheshimiwa wala tosijali. Nimebeba mzigo wote wa dhahabu ambao utawapa nguvu ya kiuchumi pale watakapouza. Hivyo naomba niambie mheshimiwa rais, ni upeleke wapi huu mzigo? Nisikilize Ruben. Nenda kauhifadhi kwenye lile eneo letu la siri na ulinzi uendelee kuongezwa maradufu. Sawa mheshimiwa. Na nitahakikisha ninawasiliana na watu wetu wa nchini Kenya watupatie taarifa ni wapi walipo. Ikiwezekana tutume kikosi kiende huko Kenya kuwakamata. Sawa Ruben, mimi nakutakia kazi njema. Wasaliti wote lazima washughulikiwe vile inavyotakiwa. Ni kweli mkuu. Hebu nipigie utakapokamilisha kuhifadhi hizo dhahabu. Sawa mheshimiwa. Ruben alikata simu huku akiwa ana amani kubwa mno moyoni mwake, kwani dhahabu hizo ni zitamwongezea pesa nyingi mno kwenye akaunti zake za siri. Msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona Bobby anatoka nje uwanja wa ndege akielekea moja kwa moja alipokuwa amesimamisha gari lake. Akaondoka uwanjani hapa akiwa amejawa na masikitiko mengi mno moyoni mwake. Akatoa simu yake mfukoni, akampigia rafiki yake Roy. Oe Roy. Kaka. Vipi ese? Naona umepiga kwenye namba ya Tanzania. Vipi, umesharudi nini? Ya. Ndio natoka hapa uwanja wa ndege. Si tuko mwanangu kwa Dr. Jose huku, nimemleta shemeji yako kupima. Okay, sawa basi acha nije huko. Uje, so mje tena. Tutaongea ndugu yangu Roy. Okay, sawa, hamna shida kaka. Bobby aliendesha gari kwa mwendo wa kawaida mpaka kafika katika hospitali ya Dr. Jose ambaye ni rafiki yao. Alisimamisha gari pembeni ya gari la Roy na kisha akashuka ndani ya gari. Akaingia ndani ya hospitali hiyo ya ghorofa 4 na kisha akampigia simu Roy. Oe Roy, nimefika. Pandisha ghorofa ya 3 maabara huko. Okay, sawa. Bobby alipandisha mpaka ghorofa ya 3 na akawakuta pale wakiwa wamekaa kwenye foleni, huku kukiwa kuna wanaume wengine wakiwa na wapenzi wao. Oe Bobby, vipi kaka? Sio poa kabisa. Inaonyesha kabisa huko poa kaka. Ngoja tuingie kupima kwanza huko, alafu kisha nikitoka tutaongea. Kupima nini? Bwana, tunaanza kliniki mwanangu, lazima kupima ukimwi. Usiniambie. Hapa najikaza tu mwanangu, shemeji yako asinione mambo fulani ila we. Ngoja kwa tupime kaka. Okay poa, na usubirie basi hapo. Haina neno. Bobby akakaa kwenye viti na kuwasubiria Roy pamoja na Nancy ambao wapo karibia kuingia katika chumba cha kwenda kupima HIV. Muda wa Roy na Nancy kuingia katika chumba hicho uliweza kuwadia. Wakakutana na daktari ambaye ni mwanamama. Karibuni jamani, alizungumza huku akiwa amejawa na tabasamu. Tunashukuru sana. Naamini mmepitia kwenye kitengo cha ushauri na saa. Ndio. Okay, sawa. Sasa utaratibu wetu upo hivi. Tunawapima na vipimo vyenu tunaviweka hapa mezani, na vitasoma majibu mkiwa mnashuhudia.
Kwa nini sasa iwe hivyo? Hii ni moja ya njia ya kuweza kusaidia kutokuwa kuna makando. Unajua kuna baadhi ya watumishi ambao sio waaminifu. Wengine wanaweza kuwa wanajuana na watu ambao huja hapa kupima na wanajua hali za jamaa zao, ili tu kuto kuvunja mahusiano, basi wanatoa majibu yasiyokuwa ya ukweli, kitu ambacho mwisho wa siku utakuta mmoja wa wale wenza anaathirika au anamwathiri mtoto, hususan kwa wamama, kutokana na kwamba anaishi bila ya tahadhari, akiamini kwamba yeye ni mzima kabisa, kitu ambacho ni kibaya sana kwenye taaluma ya afya. Hivyo kama mlishapita kwa mshauri nasaha, naamini mtakuwa mpo tayari kwa kupokea majibu ya kila aina. Tunaweka hapa na mtaona vifaa vinavyosoma. Na uzuri wa vifaa hivi vya HIV havichukui dakika nyingi, vinakuwa vimeshasoma majibu sahihi. Okay, sawa. Na hayo ni maamuzi sahihi pia, Dokta. Nancy alizungumza na kumfanya Roy kutoa kitambaa mfukoni. Alijifuta jasho. Ndani ya eneo hilo kulikuwa kuna hisi kali mno. Ni usiwe na wasiwasi, daktari alizungumza. Aliandaa pale vipimo na alianza kumchoma pale sindano Roy, na damu yake akaiweka katika kifaa hicho. Akamfuatia Nancy, naye alimchoma sindano na damu yake ikawekwa katika kifaa hicho, na wote macho yao yalianza kutazama jinsi vimishale vinavyosoma kwenye vifaa hivyo mpaka vikatoa majibu yaliyo sahihi. Dr. Samani, kwa hiyo hapo ndo vinasomaje sasa? Roy aliuliza, huku mapigo yake ya moyo yakimdunda kwa kasi tofauti na siku zote. Yule mwanamama akasema, hongereni sana. Kama mnavyoona wote mpo negative, maana yake hamna maambukizi ya HIV. Hivyo hakikisheni ya kwamba mnakwenda kuishi vizuri, na baada ya miezi 3 na wahitaji kuweza kuja kupima tena na kujua hali zenu. Daktari amesema kwamba tupo salama. Ndio, wote mpo salama. Au turudie? Wewe. Asante sana daktari, nashukuru sana. Majibu yenu nitayajaza mtayakuta kule kwa Dr. Jose. Okay, asante sana. Roy alizungumza huku akiwa wa kwanza kutoka ndani ofisi hiyo, huku akiwa amejawa na furaha kubwa mno. Alimfuata Bobby alipokuwa amekaa, akampa 5. Wewe Bobby, siamini mwanangu, siamini. Roy alizungumza kwa kumnong'oneza huku furaha ikiwa imetawala. Bobby ilibidi aulize, kuna nini tena ndugu yangu? Bwana, tumetoka kucheki afya, tuko vizuri mimi na mke wangu. Wow, hongereni sana. Tunashukuru kaka. Shemeji, mke mwenza yuko wapi? Inabidi tuongee. Naam, wakatoka na kuelekea kwenye maegesho ya magari. Bobby, imekwaje? Badiledi nimemwacha Nairobi kutokana na hali ya mama yake kuwa mbaya. Nimerudi ili kuendelea na majukumu. Sasa kwa sasa mbona hatuna majukumu kaka? Sungeshinda naye tu, hata leo ungerudi hata kesho. Ni kweli shemeji, unachokisema uko sahihi, lakini tulikubaliana hivyo kwamba nibaki kule nishinde naye na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku ilibidi mimi niondoke. Lakini mwenzako atajisikia vibaya. Ni kweli, lakini makubaliano, mwisho wa siku ilibidi mimi niondoke. Oe kaka, basi poa, ngoja sisi tukachukue majibu, tusubiri hapa. Okay, sawa, niko hapa. Roy na Nancy wakaelekea ofisini kwa Dr. Joseph, na baada ya dakika 20 wakatoka. Roy na Nancy wakaingia kwenye gari lao na Bobby akaingia ndani ya gari, wakaondoka eneo hilo la hospitalini. Msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona Naima anashuka kwa kasi kwenye ngazi huku akiwa na furaha kweli kweli. Niambie. Nadia, huwezi kuamini. Akaunti zote tulizozikuta kwenye kile kijinoti buku kile, zile akaunti zote zipo active na zina mamilioni ya dola. Naima alizungumza huku akimuonesha Nadia akaunti hizo kwenye laptop yake. Namba zao za siri je? Zote nimezipata. Mbona ni pigo kubwa sana kwao? Nasubiria tu amri yako, kwa maana nimeshatengeneza akaunti itakayoweza kupokea pesa zao zote.
Naima, una uhakika? 100%. Kwa nini kudanganya Nadia? Naima, wewe na ufundi wako huo. Kwa hiyo Nadia, umeidhinisha nihamishe hizi pesa? Kwa 100% zihamishe tu. Naam. Naima alianza kuhamisha pesa zilizopo kwenye akaunti hizo 32 na zote akaziacha zikiwa hazina hata senti 10. Nadia, hebu ona. Naima alimuonesha Nadia kiasi cha pesa walichokuwa wamekivuna. What? 5 bilioni .8 USD. Nadia alizungumza huku macho akiwa amemtoka. Hao wapumbavu walikuwa na pesa nyingi. Nisikilize Nadia, sio hawa tu. Viongozi wengi wa Afrika wanalimbikiza mali kwenye makaunti ya benki huko nchi za nje. Wanajilimbikizia mamali mapesa, yaani utazani kwamba labda wakifa wanazikwa nayo. Walikuwa na pesa nyingi, na hizi akaunti ni za rais, mkewe, mwanae pamoja na Ruben. Wamejilimbikizia madola ya maela. Nyinyi alafu wa Tanzania wanakufa na umaskini. Ndio hivyo, na sisi tumewatia umaskini mkubwa tu. Naima, safi sana. Safi sana Naima. Kwa sasa acha tuangalie wanakujaje sasa. Naam, msikilizaji. Kwa upande mwingine, tunapata kuona milio ya message mfululizo ilizidi kuingia katika simu ya Mheshimiwa Rais. Rais akaichukua simu na kuangalia hizo jumbe. Message zinatoka wapi? Mbona hizi message za benki hizi? Rais alizungumza kimoyomoyo huku akifungua message hizo. Alishtuka mara baada ya kusoma kiasi cha pesa alichokitoa kwenye akaunti yake. Amejikuta anabakiwa na akaunti 0. Mheshimiwa Rais akaendelea kutazama message zote huku mapigo ya moyo yalikuwa kimwenda kasi mno, kwani kila message ilikuwa inaonyesha ametoa kiasi cha pesa kikubwa mno na kuzihamishia kwenye akaunti isiyoonekana. Nini tena kimetokea? Rais alizungumza huku jasho likimwagika usoni mwake. Simu ya mke wake ilimkatisha kufuatilia message hizo, ilibidi aipokee. Mme wangu, vipi, mbona pesa zimetolewa kwenye akaunti yangu mme wangu, kuna nini? Yaani hata mimi mke wangu sielewi. Pesa zote zimetolewa. Ngoja kwanza nakupigia. Rais alinyanyuka huku akiwa haelewi ni nini kimetokea, na anatambua kwamba yeye, mkewe na Ruben ndo wanaotambua akaunti hizo binafsi zenye mamilioni ya dola za Kimarekani. Mheshimiwa Rais ilibidi ampigie simu Ruben muda huo huo, na Ruben akapokea. Rais akauliza, Ruben, nini kimetokea kwenye akaunti zangu? Mkuu, hata mimi sitambui. Pesa zimetolewa kwenye akaunti zangu 5. Unamaanisha nini Ruben? Mkuu, sijui kitu chochote. Hebu njoo Ikulu sasa hivi. Rais alikata simu na kumfanya Ruben kuzidi kuhisi kuchanganyikiwa, kwani kupotea kwa pesa walizozificha kwa miaka mingi imekuwa ni pigo mno, yani limekuwa ni pigo kubwa sana kwao. Mkuu, tayari. Mwanajeshi mmoja alizungumza hivyo. Okay, sawa, sasa sikilizeni. Hebu fungeni alafu mrudi kambini. Sawa mkuu. Ruben akatazama jinsi lango kubwa la chuma likifungwa kwenye chumba walichokuwa wamehifadhia madini hayo. Ruben akaingia ndani ya gari huku akiendelea kupitia message moja baada nyingine, ikionyesha jinsi pesa zikiwa zimehamishwa kwenye akaunti yake na haijulikani zimeingizwa kwenye akaunti ipi. Bwana, hebu endesha gari kwa kasi. Rais ananihitaji Ikulu. Washa king'ora, barabara ndupisho, washa king'ora. Ruben alimwambia dereva wake. Dereva akaminya pale kitufe cha king'ora na gari zilizopo mbele taratibu wakaanza kupisha gari la Ruben, na dereva alizidi kuendesha kwa kasi mno kuelekea Ikulu. Naam, msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona Bobby. Bobby alisimamisha gari nje ya nyumba yake mara baada ya kukuta geti likiwa liko wazi, kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Bobby akachomoa bastola chini ya siti ya gari lake, akashuka huku Roy naye akisimamisha gari pembeni ya gari la Bobby, huku akishuka kwenye gari akiwa yuko na bastola. Roy akasema, Nancy,
usishuke, Roy alimwambia Nancy. Nancy ambaye alitaka kushuka. Nancy akauliza kuna nini? Hatujui chochote, la kuna kushuka kwenye gari. Lakini baby, hata mimi ni askari, acha nishuke, siwezi kukaa kwenye gari wakaja kunimalizia hapa. Nancy alishuka kwenye gari huku akiwa hana silaha yoyote. Wakatembea kwa tahadhari mpaka wakaingia sebleni. Damu walizozikuta zikiwa zimejaa sebleni hapo zilizidi kuwaongezea umakini. Bobby akatoa ishara kwa Roy ya kwamba Roy apandishe gorofani, huku Bobby na Nancy wakifuata michirizi ya damu iliyokuwa inaelekea kwenye chumba cha siri. Wakakuta mlango wa chumba cha siri ukiwa uko wazi. Wakaingia kwa umakini, wakamkuta Dogo Spana akiwa amelala chini, huku makabati walikuwa wameweka madini yalikuwa yamefunguliwa, hayana kipande hata kimoja cha dhahabu, huku vitu vilivyomo ndani hapo vikiwa vimevurugwa kwa kupigwa risasi. Huyu Spana bado yuko hai, tumwaisheni hospitali, Nancy alizungumza mara baada ya kuyasikilizia mapigo ya moyo ya Dogo Spana kwa kuweka sikio kifuani mwa Spana. Jamani, mbona hakuna... Roy alizungumza huku akiwa amejawa na mshangao kwa hali aliyoikuta ndani hapo. Hapakuwa na muda wa kupoteza zaidi ya kumwaisha Spana hospitalini, kwani maisha yake kwa sasa ndio yalikuwa na umuhimu kuliko kitu chochote. Spana akipona, wakaamini atasema ukweli kwa yale yaliyotokea, maana wao hawakuwepo. Bwana, pigo kubwa kwa rais Ruben pamoja na mkewe. Mamilioni ya pesa walikuwa wanayategemea kwenye maisha yao yamepotea. Lakini Bobby na Roy na Nancy wapo kwenye wakati mgumu mno. Hawajui ni nani aliyempiga risasi Spana na kuondoka na dhahabu zao. Unahisi nini kitatokea? Bwana, tuendelee ndugu yangu. Shemeji, wai shemeji, hali ni mbaya, Nancy alizungumza huku kichwa cha Spana kikiwa kipo mapajani mwa Nancy. Bobby alizidi kuongeza mwendo kasi wa gari huku akiwa amewasha hazard pamoja na taa kuashiria madereva wengine wawe wanapisha barabara, kwa sababu kuna tatizo lipo ambalo inawalazimu wapige honi. Unaambiwa Bobby alipiga honi na baadhi ya madereva walikuwa waelewa, hivyo walimpisha barabarani. Roy akasema, hapa na Kairuki ndo karibu, wana upasuaji wale. Roy alikuwa amekaa pembeni ya Bobby alizungumza hivyo huku akitazama simu yake akiwa anatafuta ni hospitali gani iliyopo karibu na wao. Hawakuwa na budi zaidi ya kumfikisha Spana katika hospitali ya Kairuki. Akapokelewa kwa haraka na madaktari na moja kwa moja akapelekwa chumba cha upasuaji, huku wote wakiwa wamejawa na wasiwasi mwingi mno, wakawa wanajiuliza maswali mengi sana. Roy akasema, kupitia simu yako si unaweza kutazama matukio ya CCTV? Roy alimuuliza Bobby. Bobby ambaye anaonekana kuwa na mawazo mengi mno. Bobby akasema ndio. Alafu kweli. Cheki basi mwanangu. Bobby alitoa simu yake mfukoni mwake akatazama matukio yaliyopita. Wote watatu walisimama sehemu moja huku akitazama simu hiyo katika simu ya Bobby. Wakamwona Ruben amefika nyumbani kwao hapo akiwa na kundi la wanajeshi. Wakamwona akizungumza na Spana sebleni. Wote wakashtuka mara baada ya kumwona Ruben anampiga risasi ya mguuni Spana. Nancy akasema, huyu si Ruben huyu. Nancy alizungumza huku macho akimtoka kwa mshangao. Walizidi kufuatilia tukio hilo la kikatili mpaka kwenye korido kuelekea chumba chao cha siri. Wakaona jinsi Spana anapofungua mlango huo wa chuma, na eneo la ndani la chumba hicho hawajatega kamera kutokana na mambo ya usiri yanayofanyika eneo hilo. Ila walichokiona ni jinsi kundi hilo la wanajeshi jinsi walivyokuwa wanatoka na vipande vya dhahabu, wakaviingiza ndani ya magari yao, wakasikia tu milio ya risasi, na kisha wakamshuhudia Ruben akitoka ndani ya chumba hicho akiwa na wanajeshi hao. Wakaingia ndani ya gari na kuondoka hilo eneo. Si Roy, sio Bobby, wala sio Nancy aliyejikuta akiwa amejawa na hasira kali mno kwa kile kilichokuwa kimetokea. Roy akasema, kubabake, mimi huyu mtu nitamua, haki ya Mungu namuua. Roy alizungumza hivyo, muda huo machozi yalikuwa kimlenga-lenga. Nancy akasema, kwa nini watu tunaoamini ndio wanaotuumiza? Nancy alizungumza kwa sauti ya unyonge huku akikaa kwenye kiti katika eneo walipo. Nancy alijishika tumboni mwake, jambo ambalo likamfanya Roy kwa haraka amuai. Ilibidi amuulize, baby, vipi unajisikiaje? Roy alizungumza huku akiwa amechuchumaa mbele yake. Hili swala limenipa mshtuko kidogo. Basi ngoja kwanza nizungumze na manesi wa kupumzisha. Hapana. No, nisikilize Nancy. Unahitaji kupumzika. Kumbuka Jose alichokizungumza kule. Roy alizungumza huku akiwa anamuita Nesi. Nesi. Ndiyo kaka. Mke wangu ni mjamzito.
naomba unisaidie kumpatia mapumziko kama inawezekana. Dada, unajisikiaje? Upande huu nahisi kama vile kuna kichomi. Okay, nifate. Bobby, nakuja, nisubiri kaka. Roy alizungumza kumwambia Bobby, huku Roy akawa anamfuata Nesi pamoja na Nancy. Bobby akarudi kutazama video hiyo ya Spanner alivyopigwa risasi na madini yalivyokuwa imetolewa eneo hilo. Baada ya dakika kama 10, Roy akarudi hili eneo. Oya. Nancy amepumzishwa na amewekewa drip. Nisikilize Roy. Nilishindwa kukueleza kitu muda ule tulipokuwa tunaongea kwenye maegesho ya magari. Kitu gani tena kaka? Bana, kuna faili la siri limevujishwa na mtu aliyekuwa anafanya kazi na Bad Lady. Mtu huyo, ilo faili amekwenda kumuuzia Ruben, kiasi kwamba kuna siri ya mpango wa jinsi rais alivyotekwa. So kweli tulikwenda Nairobi kwa sababu ya mama yake na Bad Lady. Ile ilikuwa ni moja ya njia mojawapo pia. Watu wa taarifa wake kumweleza kile kilichokuwa kimetokea. Na naamini lengo la Ruben kuvamia hapa nyumbani kwangu ilikuwa ni kuja kumkamata mke wangu Bad Lady. Shit. Nisikilize Roy. Sikutaka kukueleza hili mbele ya shemeji kwa sababu hajui chochote. Sasa Spanner alikuwa na haja gani ya kuteswa vile? Kiukweli hata mimi sijui. Na madini yetu kwa nini ayachukue? Nilichokija kugundua, Rais na Ruben ni watu ambao ni wabinafsi sana. Majambazi ambao wao wanaangalia maslahi yao kwanza na wanatuweka sisi karibu tuangalie tu jinsi gani tunaweza kuwasaidia kwenye mambo yao na sio mambo muhimu ya kiserikali. Oya Bobby, kwa tunafanyaje? Ni wakati wa ku strike back. Umeanza kutupiga, sasa ni wakati wa kuweza kurudisha mashambulizi. Na shemeji yuko wapi sasa? Kakimbilia Pakistani na ndugu zake. Lakini Bobby, hali ya mke wangu unaiona? Yeye anaiona. Tutakapojaribu kurudisha mashambulizi, watamdhuru mke wangu Nancy. Na sitaki hilo litokee ndugu yangu, tunafanyaje sasa? Wote walikaa kimya wakikosha jawabu sahihi la nini wafanye kwa wakati huo. Oya Roy, ni lazima tuchague upande. Bobby alizungumza kwa sauti iliyojaa uzito wa kila anachokizungumza. Bobby, unamaanisha tuchague upande wa Scorpion? Ndio maana yake. Mpigie Nadia, mwambie tunajiunga naye. Bobby alitafuta namba ya Nadia na kuipiga. Simu iliita mara moja tu na hapo ikapokelewa. Bobby, habari yako? Sio nzuri. Nini shida? Nafasi zetu ni wazi. Sijakuelewa. Nafasi zetu ziko wazi. Wakati wote mimi nawasubiria. Tunajiunga na wewe. Bobby, uko serious? 100% tunajiunga na wewe. Ni maamuzi mazuri, hamtokuja kuyajutia kwenye maisha yenu. Na kutumia video na kuomba uitazame na utupatie ushauri nini cha kufanya kabla vichwa vyetu havijaweza kufanya maamuzi ya bangi. Sawa. Bobby alikata simu. Aliituma video hiyo huku akimtazama daktari akifungua mlango wa chumba cha upasuaji. Akawafuata walipokuwa wamekaa, wakasimama kwa ajili ya kumsikiliza dokta. Dokta akasema, jamani, hongereni sana. Tumefanikiwa kutoa risasi iliyokuwa imezama ndani ya mguu wa Bwana Spanner. Tumemwongezea kiwango cha damu pamoja na maji ambayo vilipungua mwilini mwake, hivyo operation imefanikiwa kwa 100%. Mungu wangu, asante ese. Bobby alishukuru Mungu huku tabasamu kidogo likiwa limejaa usoni mwake.
Kwa hiyo atawekwa katika chumba cha kwake peke yake, na kitu kingine, risasi ilivunja mfupa mmoja mguuni mwake. Hivyo tumeshaurudisha sehemu yake na tumemfunga pale POP kwa ajili ya kuupa support huo mfupa kuweza kuunga kwa haraka. Dokta, kwa hiyo hataweza kutembea kwa muda gani? Yani hataweza kutembea. Inategemea na wiki mpaka mwezi, kutokana na kwamba atakuwa hapo hospitalini. Basi tutaendelea kufuatilia maendeleo yake kwa karibu, na niwaaminishe tu kwamba atawahi kutembea. Dokta, asante sana, Roy alizungumza huku akimtazama daktari. Tunashukuru sana. Hivyo mimi na manesi tutamtoa na kumpeleka wodini. Kwa sasa bado hajazinduka, ila akizinduka basi mtaweza kuongea naye. Okay, ni sawa dokta. Naam. Hapo dokta akaondoka eneo hilo. Kaka, acha nikamjuze taarifa hizi Nancy, wewe msikilizie dogo. Okay, poa. Roy aliondoka na kumwacha Bobby akisubiria spana kutolewa ndani ya chumba cha operation. Msikilizaji, upande wa pili, ni upuuzi gani umetokea? Rais alizungumza kwa hasira mara baada ya Ruben kuingia hapo ofisini kwake. Mkuu, akaunti zetu zimedukuliwa. Hilo ndilo ambalo nimeweza kulitambua, na wataalamu wangu wanashughulikia namna kuweza kurudisha pesa zote zilizoibiwa. Nisikilize Ruben, hizi akaunti ni za siri. Ni sisi watatu tu ndio tunaojua uwepo wa hizi akaunti, na kwamba uniambie nani amevujisha hii siri. Mkuu, unanitambua, siku zote mimi siwezi kwenda kinyume na wewe. Hata akaunti zangu mimi pia zimedukuliwa, na hii hapa inaonyesha ni kwamba maadui zetu wamekwenda chini zaidi ya sisi tulivyokwenda chini. Kwa hiyo unataka kusema hawa ni Scorpion wameiba pesa zetu? Mkuu, naamini kwa 100% mkuu. Kama wana watu kwenye hizi benki, ni lazima watakuwa wamevujisha siri kama hizo, kitu ambacho ndicho kimewapa ushindi kwa 100% kubwa namna hii mheshimiwa. Cha kumshukuru Mungu, akaunti za kampuni zangu ziko salama. Rais alizungumza huku akichukua remote ya AC, akaongeza upepo, yani ubaridi. Una uhakika una watu ambao ni bora sana wataweza kurudisha hizo pesa? Na timu bora sana ya udukuzi watarudisha tu hizo pesa mheshimiwa. Nimesoma hili faili la Scorpion. Niambie, huyo mshenzi umemdaka? Mheshimiwa, nilishakujibu, labda kama umesahau. Ni kwamba amekimbilia Nairobi na bwana wake Bobby, na madini yao tumeshayachukua, yapo kwenye umiliki wetu. Hivyo naweza nikasema tumepata kifutia jasho. Makomando uliokwenda nao, wewe unawaamini hawawezi kutugeuka na kuchukua zile mali zetu? Hawawezi mheshimiwa. Sasa Ruben, hebu panga tukio litakaloweza kuwapa surprise Scorpion. Nataka sasa wajue wanapigana vita na mtu wa namna gani. So wamechukua pesa, basi sisi tuwachukulie kile kitu wanachokipenda. Sawa mkuu. Ila hizo pesa natoa masaa 48 kuanzia hivi sasa. Hizo pesa nataka ziwe zimerudi bwana Ruben. Sawa mheshimiwa. Rais akaonyesha pale ishara ya Ruben kutoka ofisini kwake, na Ruben akafanya hivyo. Naam, msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona Nadia akizungumza, akimpatia simu Naima kwa kumwambia, Naima, naona rafiki yako kapigwa risasi. Naima alitazama video jinsi Ruben anavyompiga risasi ya mguu kijana Spana. Naima akauliza, kafanyaje mpaka anampiga? Sijui. Ila majambazi sasa wamechoka kuvaa ngozi ya kondoo, na wanaonesha sura zao halisi walizokuwa wanaishi nazo miaka nenda miaka rudi. Wamechukua dhahabu za madogo, wamemshambulia yule kijana wao. Kwa hapa napozungumza, Ruben na Bobby wamewaka kweli kweli. Hawajui nini cha kufanya. Wanasubiri niwape ushauri, na wameshataka kujiunga na mimi. Alizungumza hayo maneno Nadia,
Naima akarudia kuitazama video hiyo iliyomtia uchungu jinsi Spana alivyokuwa analia balaa mara baada ya kupigwa risasi. Akatazama jinsi alivyokuwa anaburuzwa. Mngurumo wa gari ukamfanya Nadia kutembea kwa haraka mpaka dirishani. Akachungulia nje, akamwona Ryan akishuka ndani ya gari hilo akiwa yuko peke yake. Nadia akatoka nje, akampokea Ryan kwa kumkumbatia huku akimpiga na mabusu kede kede. Mbona hujaniambia kama unakuja baby? Nilitaka nikusurprise. Jamani mume wangu. Nadia alizungumza huku akiwa amejawa na furaha mara baada ya kumwona Ryan. Kuna mpya gani huko? Ryan alizungumza huku akiwa anavua miwani. Waliingia ndani. Ryan wakakumbatiana pale kwa furaha na Naima. Naima akamkaribisha, bro karibu. Shukrani sister, vipi uko salama? Kama chuma cha pua, kama unavyoniona. Na kukubali sana mchizi wangu. Hiyo video ya nini tena? Ryan alipouliza hilo swali, Naima akampa simu Ryan. Ryan akaitazama hiyo video. Huyo ni dogo ambaye anafanya kazi na Bobby pamoja na Roy. Ruben ameamua kuwageuka wenzake mazima. Amewaibia madini walioyapata kwenye tukio la Roy na mpenzi wake kutekwa. Na pia habari nzuri kwetu ni kwamba tumegundua kwamba akaunti za benki za siri ambazo zinamilikiwa na rais mkewe pamoja na nani huyo Ruben, akaunti zao zote za siri zimetakatishwa pesa zote. Na aliyefanya hiyo kazi ni Naima hapa. Kama kaida yako engineer. Bro, nilikuwa najikumbushia mambo ya nyuma, ila wajinga hawa nyie wana pesa nyie. Mmewapiga ngapi? Bilioni 5. Kubabake. Yaani hao watu bado wako hai tu. Sijui huko walipo, ila hiyo ndo amount utaweza kupita nayo. Naima alizungumza kwa furaha huku akimtazama Ryan usoni mwake. Madogo wataanza kupambana na mamlaka yao. Yaani kweli hata mimi naona hivyo. Kama mimi nilivyokuwa napambana na makamu wa rais kwa kipindi kile baby. Hani. Hebu wapigie simu waje nione nao. Na ikiwezekana niwapatie darasa jinsi ya kuishi. Ukishaamua kuanzisha vita na bosi wako ambaye anamiliki jeshi na kila chombo cha serikali kipo chini yake, ni lazima utumie sana akili. Alafu wao washukuru tu. Kumbuka na wewe Scorpion walikuwa wanakuinda pia. Yaani kama nilishindwa kufa kile kipindi, nimefungiwa kwenye chumba cha mahojiano na kuwekewa sumu, sifi tena kwenye uwanja wa vita. Nitakufa na mengine, lakini sio tena kufa kwa ajili ya kupambana, hapana. Hapo walijikuta wote wanacheka huku Nadia simu yake ikiwa iko sikioni mwake. Naam, msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona Doto akizungumza kwa kusema mkuu. Doto alizungumza huku akimtazama Bad Lady. Bad Lady alikuwa amekaa kwenye siti ya ndege huku akisinzia kutokana na uchovu wa safari pamoja na umbali wanapoelekea. Bad Lady akasema ndio nakusikiliza. Msaliti tumeshamkamata. Vijana waliomkamata wako tayari kuongea na wewe. Bad Lady alisimama, wakaongozana na Doto mpaka kwenye ofisi iliyomo ndani ya ndege hiyo. Doto aliwasha TV kubwa iliyomo ndani hapo ambapo ina kamera na akawaona vijana waliokuwa wamemshikilia mzee aliyokuwa ameuza faili la siri kwa Ruben. Wakasalibiana pale na Bad Lady kwa heshima, kwani kuonana naye sio jambo rahisi, na kwa kipindi chote wamekuwa wakifanya kazi na Doto. Mzee wangu, ulipokuwa unafanya usaliti ulijua kwamba hili litatokea? Naomba unisamehe sana madam. Ni tamaa tu na shetani alinipitia. Shetani? Ndio madam. Mzee huyu alizungumza huko uso mzima ukiwa unamwagikwa na damu, huku akiwa amevimba, na hii ni kutokana na kipigo alichokuwa amekipokea. Nisikilize. Wasaliti siku zote huwa wanakufa. Mkateni kichwa chake na kitumwe kwa mtu aliyekuwa amemuuzia hiyo, na itakuwa ni salamu yetu ya kwanza kumpatia. Bad Lady alizungumza
na kushuhudia bisu kubwa lenye makali likipitishwa shingoni mwa mzee huyo na kuanza kuchinjwa kama kuku, huku tukio hilo akilishuhudia kwa macho yake. Kichwa kilitenganishwa na kiwiliwili, kitu kilichomfanya Badiledi kufumba macho yake huku akimshukuru Mungu kwa hilo. Aliyefumbua macho yake na akakuta TV hiyo ikiwa imeshazimwa. Acha video ya jinsi rais alivyokuwa anamuua baba isambaye kwenye vyombo vyote vya habari. Tunaanza kumpiga sasa. Wakati wa kumchekea umeisha. Sawa mkuu. Doto akanyanyua pale mkonga wa simu uliopo mezani mwa ofisi hiyo, aliminya baadhi ya namba na kisha akapiga simu. Akasema hebu achieni video ya kwanza isambaye mtandaoni. Sawa mkuu. Sauti ya kiume ilisikika na Doto akakata simu huku wote wakiamini video hiyo inakuwa ni bomu litakalo msambaratisha rais na kuaminiwa kwake kote na wananchi aliowatengenezea imani kwa miaka nenda miaka rudi ya kwamba ni mtu mzuri na mwenye roho nzuri pasipokujua ni chui mwenye ngozi ya kondoo. Vita aloianzisha rais sasa anapigana na maadui zake wengi, maadui wanaotokea kila kona. Unahisi je ataweza kustahimili vita hiyo ambayo hata wale waliokuwa wanaishi nao kwa amani, Bobby na Roy, ameshawatibua? Tuendelee ndugu yangu. Mzigo bado unazidi kusonga mbele. The Evil Game, mzigo uliotayarishwa na kuandaliwa na Edazaria G Msulwa na unasimuliwa kwako nami msimulizi hapa YouTube Uncle J Simulizi. Naam, msikilizaji, video ya Rais Msulwa kumuua mwasibu wa baba yake huku yeye na baba yake wakiwa eneo la tukio pamoja na walinzi wengine. Video hiyo ilizidi kusambaa kwa kasi, si Afrika tu bali duniani kwa ujumla. Mungu wangu. Hiki nini tena? Ruben alizungumza huku akiwa ameshika simu yake mkononi akitazama hiyo video. Simu za waandishi wa habari tofauti zikaanza kuingia kwenye simu yake, wote wakitaka athibitishe kama video hiyo inamhusu rais kweli au la, kwani sura yake ya utotoni na sasa zilikuwa hazina utofauti kabisa. Ruben akanyanyuka na kutoka ofisini kwake, huku baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wameiona video hiyo walikuwa wakimtazama Ruben aliyekuwa anavujwa na jasho. Mheshimiwa yuko na nani kwa ofisini? Ruben aliwauliza walinzi wawili wa rais aliokuwa amewakuta hapo mlangoni. Ruben aliporuhusiwa kuingia, alifungua mlango na kuingia ndani ya ofisi. Alimkuta rais akiwa ametokwa na macho huku akitazama video inayoonekana kwenye TV yake. Simu ya rais aliyokuwa ameiweka mezani ilizidi kuita bila kupokelewa. Taratibu mheshimiwa rais alikaa kwenye sofa huku akiwa ameshika kichwa, kwani katika kitu ambacho hakuwahi kukitegemea wala kukitarajia ni kuiona video hiyo ambayo hakujua kati ya watu waliokuwa kwenye eneo la tukio siku hiyo ni nani alirekodi video hiyo. Mkuu, mke wako anapiga. Ruben alizungumza kwa sauti ya upole, sauti ya unyenyekevu. Ruben, hebu niache kwanza, siko sawa. Ruben aliacha simu ya rais ikiendelea kuita mpaka ikakatika. Mlio wa simu yake ulimshtua na akaitoa mfukoni na kuona ni namba ya Salu, mke wa rais. Ruben alishusha pumzi taratibu huku akimtazama rais aliyekuwa anatetemeka kwa uoga. Ruben alipokea simu hiyo na kisha akaweka sikioni. Ruben, haya ninayoona kwenye TV ni ya kweli au samani, nitakupigia lakini nataka unijibu. Ruben hakusubiri kuulizwa swali jingine. Aliikata hiyo simu, akatoa sauti kabisa katika simu yake na akakaa kwenye sofa jingine linalotazamana na mheshimiwa rais. Mheshimiwa, video imeshasambaa. Kuendelea kukaa kimya, tutazidi kuweka maswali mengi mbele ya watu ambao wewe unawaongoza mheshimiwa rais. Ruben alizungumza kwa upole. Sasa Ruben, unataka mimi nifanye nini hapo Ruben? Mheshimiwa, video hii inaonyesha umefanya tukio lile kwa kulazimishwa na sio kwa matakwa yako. Kwanza, ukilingana na umri wako, ulikuwa bado mdogo. Hiyo inaweza kukubeba kwenye kujitetea kwako mheshimiwa.
Baba huko aliko, Mwenyezi Mungu aendelee kupumzisha kwa amani, ila mkuu, unatakiwa kumshushia huu mzigo mzima. Hizi lawama zote unatakiwa umwangushie babako na sio wewe. Ruben, watu waliovujisha hii video natambua tu ni Scorpion. Je, hawana jambo lingine la siri ambalo nikijitetea kwenye hili watanipiga tena msumari wa pili utakaonifanya nionekane kwa watu kwamba mimi ni mwongo? Ruben, nakuuliza wewe, ukimya wako unaashiria kwamba hutambui kama wana silaha gani nyingine wanayoweza kunisulubisha nayo. Hapo Mheshimiwa Rais alizungumza kwa sauti ya upole huku akimtazama Ruben usoni mwake. Mlango ukafunguliwa, akaingia sekretari wa rais. Mheshimiwa Rais samani, makamu wa rais, CDF na mkuu wa shirika la X wako nje ofisi yako, wanataka kuonana na wewe. Waambie waingie. Rais alizungumza huku akiwa ananyanyuka kwenye sofa la mtu mmoja lililokuwa amelikalia, akaelekea kilipokuwa kiti chake akakaa huku akisubiria wageni wake. Wote wakaingia ofisini hapo kwa pamoja, wakamsalimia Mheshimiwa Rais huku nyuso zao zikionyesha kutokuwa na furaha kabisa. Sasa Mheshimiwa Rais, naamini unatambua kila kinachoendelea kwenye vyombo vya habari vya dunia na vya hapa nchini pamoja na mitandao ya kijamii. Makamu wa rais alizungumza kwa sauti ya upole huku akimtazama rais usoni mwake. Rais akajibu kwa kutingisha kichwa. Kwenye kila maisha mheshimiwa, kila mtu anakuwaga na siri zake ambazo hapendelei kuziona zinatoka hadharani. Hii video mheshimiwa, naamini maadui zetu kwenye masuala ya uchumi na fursa kubwa watatumia kama njia ya kutushinda kwenye maadili ambayo nchi kama nchi inaendelea kuweza kuimarisha sekta zetu za hapa nchini. Makamu wa rais alimeza mate taratibu na kisha akaendelea kuzungumza. Mheshimiwa, hata kiusalama pia, majasusi wa siri wa nchi nyingine waliomo hapa nchini kwetu wanaweza kufukunyua mambo mengi kutokana na wananchi wapo kwenye mihemko ya hili lililotokea. Kumeshazuka vibonzo ulivyochorwa wewe kama shetani na ukiwa una mapembe vimarefu kichwani, huku mkono wa kulia ukiwa umeshika bunduki na mkono mwingine umeshika kichwa cha kondoo. Hebu ngoja wewe kwanza, makamu wa rais. Umekuja hapa kunieleza masuala ya vibonzo au umekuja? Hapana mkuu. Sasa umekuja hapa kuzungumza nini? Lengo langu kwanza ni usalama wako mheshimiwa. Lakini jambo la pili tujue ni kwa namna gani tunajibu hizi shutuma ambazo zimezua gumzo ndani ya muda mfupi. Makamu wa rais alizungumza huku akimkazia macho Mheshimiwa Rais. Jamani, naomba kwanza kuzungumza. Watu wote wakamgeukia Ruben na wakamtazama. Ruben akasema, jamani, hili lililotokea limetushtua sote humu ndani. Ila jamani, twendeni mbele, turudi nyuma. Ni lazima tusimame kwa pamoja na kuangalia ni kwa namna gani tutakavyotetea hii taasisi ya urais. Boss, wote hawa wamepata matatizo ambayo kwenye jamii yoyote sio mazuri, ila tuangalie umri. Tuangalie ubora wa video hiyo. Inaonyesha kabisa hii video ni ya miaka mingi ambayo hata urais au tuseme ambapo hata mwenyewe urais anafanya hilo tukio alionekana kushinikizwa, sio kwa mapendeleo yake. Kwa hiyo Ruben, unataka kusemaje? Naam, CDF aliuliza hilo swali huku akiyasoma macho ya Ruben. Ruben akasema, jamani, mimi ushauri wangu ni kwamba
rais inatakiwa akiri hiki kilichotokea, aombe radhi na utetezi wake uwe ni mmoja tu, kwamba umri wa tendo alilolifanya alifanya akiwa yuko mdogo na alishinikizwa. Alishinikizwa na nani? Alishinikizwa na baba yake ambaye ni marehemu kwa sasa, na baba yake ndiye atakayebeba huo mzigo, na mheshimiwa rais atabaki kuwa safi. Sawa. Alafu mara baada ya hapo nini kinatokea? Mimi nadhani baada ya hapo, sidhani kama hii video itakuwa ina nguvu tena huko mitandaoni, kwa sababu waliotupa hili kombora lengo lao ni kumdhoofisha mheshimiwa rais na kumtoa kwenye reli, aonekane kama anavyoonekana wakati huo. Ruben, unahisi huruma za wananchi zitamfanya rais aonekane mwema tena? Unahisi hii serikali itakuwa inapendwa kama tulivyoitengeneza tulivyowapa na kuingia madarakani? Unahisi hiki chama chetu kitaaminiwa tena katika uchaguzi ujao? Unahisi mahakama za kidunia zitakaa kimya kwa sababu rais amekiri na kuomba msamaha? Hivi Ruben, umejiuliza familia ya huyo baba aliyeuawa atajisikiaje kama rais asipowajibishwa? Jamani, ndugu zangu, unajua kwa sasa tupo kwenye kipindi cha maombolezo ya msiba wa Rais Max. Mnahisi rais anaweza kwenda kuhudhuria kwenye msiba pale uwanjani kumwaga yule marehemu mstaafu Rais Max? Kuna maswali zaidi ya 1000 yanayohitaji majibu juu ya hiyo video jamani. Na sio tu kukurupuka tumshauri rais ajitokeze kwa Watanzania aombe msamaha. Hii kitu mimi naona kwa upande wangu haiko sawa. Makamu wa rais alizungumza kwa msisitizo na kuwafanya watu wote ndani hapo wakae kimya, ikiwemo mpaka rais mwenyewe, kwani kila alichokizungumza makamu wa rais kilikuwa kinahitaji majibu yenye kina. Naam, msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona Naima akisema, oho jamani, naona bad lady ameamua kumpiga kwa upande wake mheshimiwa. Naima alizungumza huku akimwonyesha Nadia video hiyo. I say, hii video ina muda gani hewani? Mimi toka nimeipata na dakika kama 22 sasa hivi. Nyie, huyu rais ameyakanyaga nyinyi. Kweli bad lady kaamua. Nadia, nimeona kama mlango wa mafanikio kwa upande wetu unafunguka taratibu taratibu. Naima, hata mimi naona hivyo. Acha mimi nifanye mkutano na wakuu wa nchi, wanachama wa Scorpion. Ikiwezekana wamwekee vikwazo huyu rais wa Tanzania ajiudhuru ili apishe uchunguzi wa hili tukio. Nadia, hapana. Kwa sasa nataka tukae kimya, tuangalie movement zao kwenye hili, na kisha mara baada ya hapo tutawabamiza kwa namna ambavyo tutahitaji sisi. Alafu kweli Naima, kwa maana unajua kwa sasa wanahemia mirija huko, pesa zao tumepita nazo. Hadi raha. Nadia alizungumza huku akiwa na furaha kweli kweli. Ni wanawake, mbona mna furaha sana? Kwani wewe Ryan hujaona? Sijaona nini? Naima alimuonesha video inayomwonyesha rais kipindi kiweko mtoto akimpiga risasi muhasibu wa baba yake. Alafu jamaa na sura yake kabisa yani. Sura ni yake, ni yeye. Kaituma nani mitandaoni? Kuna binti moja inaitwa Bad Lady, na ndo binti aliyohusika katika kumteka rais. Huyu Bad Lady anaonekana na nguvu sana. Kiasi gani mpaka anamteka rais? Ana nguvu kiasi hiko? Huyo unayemwona kwenye video akiuawa ndo baba yake na Bad Lady. Ina maana Bad Lady alijipanga kujikusanya na kuwa na nguvu, si ndio? Na pacha wa makamu wa rais ni kaka wa Bad Lady. Yaani kaka wa huyu binti.
Ndiyo. Na hadi hapo sijakuelewa imekaaje hiyo yani? Nisikilize Ryan. Huyo mwanaume unayemwona kwenye video aliyeuawa alikuwa ni muhasibu kwenye kampuni ya baba wa rais. Huyu rais wa sasa hivi, baba yake sasa namzungumzia. Kwa huyo baba wa rais alitembea na mke wa huyu muhasibu wake. Sasa huyu muhasibu huyo aliamua kumwacha mwanamke wake huyo, akawa na mwanamke mwingine. Na siku ambayo bosi wake huyo, mke wake alipojifungua, alibatika kupata mapacha wawili. Kwa huyu jamaa muhasibu, kwa kushirikiana na daktari, wakaiba mtoto mmoja ambaye ndo Doto, ambaye ndo ndugu wa rais wa sasa hivi. Kwa hiyo jamaa amekuwa akimlea Doto kwa miaka yote hiyo. Alikuwa anamlea kama mwanae, na alilelewa na mama wa huyo binti anayejiita Bad Lady. Na sasa ndo vita ilipofikia. Yaani kwa kifupi, Bad Lady huyo Doto huyo ni kaka yake tu kufikia, ila sio kaka tumbo moja, sio baba moja, hapana. Ni kaka yake tu kufikia. Nadia alitoa maelezo hayo kwa sababu alikuwa ameelezwa historia ya Bad Lady yote. Mbona jamaa atachanganyikiwa sasa? Unajua mzee Max alinieleza nisimruhusu huyu rais akarudi madarakani. Sasa naanza kumuelewa yule mzee wangu. Ryan, uko sahihi kabisa. Upo sahihi bro. Laiti tungejua haya mapema, tusingejisumbua kwenda Peru kumkomboa. Tungeacha tu mission ya Bad Lady ifanikiwe. Naima alizungumza huku wote wakitazama katika video breaking news iliyokuwa inaonyesha maandamano ya amani yaliyoanzishwa na wanachama wa vyama pinzani wakishinikiza rais inatakiwa jiuzuru. Msikilizaji, upande wa pili tunapata kuona sauti ya Spana ikimshtua Bobby. Kaka, ilikuwa ni sauti ya Spana ilimshtua Bobby. Alikuwa amejinamia kwenye sofa alilokuwa amekalia, huku akiwa na mawazo mengi mno kichwani mwake. Vipi dogo, umeamka? Bobby alizungumza huku akisimama. Kaka, nimefikaje? Spana alizungumza huku akitazama mandhari ya eneo hilo. Bobby akamweleza jinsi walivyomkuta Spana na mpaka wakamwaisha hospitalini. Kaka, nakuomba unisamehe. Sikuweza kumjua Ruben kwa haraka kama alikuja kwa nia mbaya. Dogo, sijali. Muda huo mlango kafunguliwa na Roy akaingia. Kaka. Wadogo, umeamka? Ndio kaka. Sikiliza Roy, kwanza shemeji anaendeleaje? Amepumzika tu kule kwa sasa. Oya Bobby, hebu angalia kwanza hii video. Cheki video. Roy akamwonyesha pale Bobby video ya rais akimpiga risasi mzee mmoja hivi. Huyu ni nani kwani? Kaka, kuna nini kwani? Spana aliuliza na Roy akamwonyesha hiyo video. Kiukweli sijui jamani nani aliyemuua. Hebu ngoja kwanza Roy. Nakumbuka mke wangu Bad Lady alinieleza kwamba ana video ya mheshimiwa rais kumuua baba yake kipindi rais akiwa yuko mdogo. Ina maana video yenyewe ndio hii. Kama ni hivyo basi mwanangu huyu ndo babake na Bad Lady huyu. Kwa ina maana mke wangu ameamua kumwaga ugali baada ya kuona jamaa ameshapiga mateke bakuli la mboga, si ndio? Inaonekana hivyo kaka. Bro, ina maana shemeji huyu ni babake? Ya ndio. Jamani, ila mimi sijaridhika. Jamani, dhahabu yetu imechukuliwa kijinga namna hii. Ile dhahabu lazima tuirudishe. Tunairudishaje Roy?
Sikilizeni, tuombe msaada hata kwa House Scorpion watusaidie kwenye kuirudisha adhabu yetu. Kwa sasa acha tuangalie kwanza haya mambo yanaendaje kwanza, huku tukiendelea kupeleleza na kujua ni wapi dhahabu ilipofichwa. Sawa. Basi mimi ngoja kwanza nikakae na mke wangu, akizinduka tu nitamuonyesha hii video. Okay, poa. Roy akatoka ndani hapo, akaelekea kwenye chumba alichokuwa amepumzishwa Nancy. Alimkuta Nancy akipokea simu yake iliyokuwa inaita. Mkuu, shikamoo. Marahaba, uko wapi Nancy? Niko kwa Kairuki hapa, nimepumzishwa kidogo mkuu. Unaumwa? Ni hali yangu tu mheshimiwa. Ni kwamba unatarajiwa kuitwa babu very soon. Hongera sana Nancy. Umeona taarifa kwenye TV? Hapana mkuu, kwani kuna nini? Kwa maana nililala muda mrefu sana. Basi sawa, nilijua uko fiti, ila nilitaka nikatishe likizo yako, ila endelea na mapumziko. Niambie tu mkuu, labda naweza nikakusaidia hata kwa mawazo pia. Nisikilize Nancy, nchini imetibuka. Kuna video moja ya Mheshimiwa Rais inasambaa kwa kasi sana kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Video ambayo inamuonesha Mheshimiwa Rais akiwa kijana mdogo akimuua mmoja wa wafanyakazi wa baba yake kwa kumpiga risasi ya kichwa. Hivyo naona waandamanaji wa vyama vya upinzani wameanza kuingia mitaani na kuanzisha maandamano ya amani. Tulikuwa tuna kikao cha dharura na wakuu wengine wa jeshi la polisi kuangalia hata haya maandamano yanakuwa ni ya amani, na polisi tunahakikisha ulinzi wa raia na mali zao zinabaki kwa salama. Ikulu wanasemaje? Hakuna taarifa yoyote kutoka Ikulu mpaka sasa. Sisi tunatekeleza wajibu wetu na kuwalinda waandamanaji, ila amani inatakiwa kuendelea kuwepo na kusio kuna vurugu ya aina yoyote. Okay. Sawa mkuu, nashukuru sana kwa kunikumbuka kwenye hiyo taarifa. Sawa, wewe endelea na mapumziko. Endapo majukumu yatanipungukia, basi nitakuja kukuona eneo ambalo utakalo kuwepo. Sawa mkuu. Mume wangu, hebu kwanza washa TV. Roy aliwasha TV iliyopo ndani ya chumba hicho na akaona maandamano ya wafuasi wa vyama vya upinzani, ikiwamo chama kilichokuwa kikuu kilichokosa madaraka kutokana na ushindi wa Rais Msulwa, wakiwa wanaandamana kuelekea Ikulu. Mbona ghafla sana, kama ni jambo lililopangwa? Nancy alizungumza huku akitazama waandamanaji hao wakiwa na mabango yenye maandishi mbalimbali. Roy akampa simu Nancy yenye video inayomuonesha rais akimuua mfanyakazi wa baba yake. Mungu wangu. Mke wangu, unajua huyo aliyeuliwa hapo ni nani? Hapana, simjui. Ni babake Badiledi. Huyu mke wa Bobby au? Ndo yeye, babake ndo huyo aliuliwa. Jamani, huyu jamaa kumbe alikuwa ni katili toka utononi kwake. Ndo hivyo. Hiyo ndo hali halisi ya jamaa, na watu wameshaanza kufukua makaburi. Ona, amemtuma Ruben kufanya unyama na kutudhurumu kile tulichokipata. Akampiga risasi spana bila sababu za msingi. Basi wanapata kile walichokitafuta. Kwa kweli mume wangu. Kweli Mungu achelewi wala hawai kwenye kumjibu mtu. Yaani lile tukio nilipolikuta pale ilinipa pressure, sema tu nilikuwa nimejikaza tu. Pole sana mke wangu. Roy alizungumza huku akimchezea taratibu Nancy nywele zake. Alimbusu mdomoni taratibu na kisha alimpapasa tumboni mwake. Mungu akapate kukutunza wewe pamoja na mtoto wetu. Amina mume wangu. Naam, msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona mke wa Mheshimiwa Rais afahamikaye kwa jina la Salu. Mwanamama Salu akawa anasema, nataka kuonana na mume wangu. Salu alizungumza huku akiwatazama walinzi waliokuwa wamesimama mlangoni kwenye ofisi ya Mheshimiwa Rais. Akaambiwa, rais kwa sasa yupo kwenye kikao madam. Tafadhali tunakuomba uwe mvumilivu, umsubirie atoke. Siwezi kuvumilia mimi. Nataka kuongea naye sasa hivi. Mwanamama Salu alizungumza kwa msisitizo. Walinzi walibaki njia panda. Mwanamama Salu akafungua mlango wa ofisi ya rais, akawakuta viongozi hao wakiwa wanatazama TV
iliyopo ofisini kwa Mheshimiwa Rais, ikionyesha jinsi waandamanaji wakiwa wamesimama mita 100 kutoka ilipokuwa Ikulu, huku wakiwa wameifunga mitaa yote ya eneo karibu na Ikulu, huku wanajeshi na polisi wakiwa wameimarisha ulinzi kuhakikisha hakuna raia anayekatiza kuelekea jengo la Ikulu. Ni kama mambo yanazidi kupamba moto. Waandamanaji unaambiwa wamechechamaa, wanashinikiza rais ajiuzuru. Je, nini kitatokea? Jambo limeshaingia kwa raia na vyama vya upinzani. Je, rais nini atafanya? Atakuwa tayari kuachia madaraka? Na hivi Rais Msulu anasemaga urais ni mtamu, anapenda kujilimbikizia mali na anapenda kutawala kibabe. Mnahisi Msulu atachia uongozi? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 25 tupate kujua kama jamaa ataachia urais ama atajitetea vipi kwenye hili. Mambo ni mazito kweli kweli ndugu yangu. Mzigo mtamu umetayarishwa na kuandaliwa na Edazaria G Msulwa na umeletwa kwako nami msimulizi naitwa Anko J Masimulizi. Asante na kwaheri.